Naitwa Richard. Game imekuwa safi. Kwanza hapo pande ya Arsenal. Wamepiga mechi safi. Ta mabao. Lakini nimesikia watu wakisema ati tumepewa mapena. Mbona hao wangeenda wapewe pena? Kidogo Captain Fantastic bado wako pale maintain. Huyo mimi nampea max. Lakini huyu mtu anaitwa Kayava mpaka wanambeba wanampea pena. Ni sawa, nitamsupport tu ni wetu lakini mimi sipendi. Odegaard Captain Fantastic amecheza game safi. Ame maintain. Manchester City obviously ni kichapo, hata wewe unajua Manchester lazima ipigwe. Hao kwanza wanakuja wakiwa viwete, hata kama City kwa viwete. Hao sasa tunaitaje viwete kwa kizungu wanaitwaje? Watu wenye adugu sana kwa mind. Wanaitwa lame. Hapana, ni cripples. Sikwaje mjinga hivyo? Sasa Manchester City next weekend. Mjipange. Any message to Arsenal fans? Mimi naweza waambia wasi relax. Lakini pia hata kama wanashinda, wasikuwe na expectation mingi sana. Hii ni football. Na vitu change. Vitu vichenjanga.